Ndio tumewaita hapa mchana mapema tukubaliane. Munajua tuko na changamoto katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mlioketi hapa tuko na watoto nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Wengi wamemaliza shule. Wako na certificate, diploma, degree wengine. Lakini tatizo kubwa ni ajira. Ndio watoto wanaenda wanapotelea kwa pombe, wengine wanapotelea kwa madawa, wengine wanapotea kwa sababu makosa sio yao. Wamekosa namna. Na mzazi amefanya ile ilikuwa inawezekana kwa mzazi. Amempeleka shule, amemsomesha, ameuza mitumba, ameuza mboga, ameuza ile alikuwa anauza mpaka mtoto amesoma. Tumesema mwaka huu jameni. Tumeongelelea mambo ya ajira ya vijana katika uchaguzi zote. Tumeongelea hiyo miaka nenda miaka rudi. Tumesema mwaka huu. Kazi ya kwanza tunataka kufanya ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.